Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hapa ndani ya studio, tukiwa tunamalizia malizia mada yetu ya leo. Leo tukiwa tunazungumzia kuhusiana na kukoma hedhi. Kabla tuende kwenye mapumziko, ulikuwa tunamsaidia yule dada ambaye alikuwa anasema anataka kukomesha hedhi yeye. Ana miaka 55, afanye mbinu gani? Afanyiwa upasuaji wa nyumba yake ya uzazi itolewe. Mm-hmm. Na kwa kimombo tunaita hysteroscopy, ambapo atatolewa the uterus. Mm. Haya, cha pili atafanyiwa upasuaji wa ovaries pia. Mm-hmm. Ambao inaitwa surgical removal of the ovaries. Asa zikitolewa kabisa, hakuna venye ataendelea kupokea hedhi. Ni hayo tu mawili. Hakuna namna nyingine mbali na upasuaji? Hakuna vyakula ambavyo pengine ataku. Labda mwenzangu anaweza elezea kuhusu kuna vyakula. Hakuna. Eh. Mm. We. Ai, sawa. Nadhani umesikia dada ambaye ulikuwa unasema unataka kukula.